Sisi kama wakazi wa Naivasha tuko na kitu inaitwa Naivasha Community Organization. Na sisi masilahi yetu ama lengo letu ni kuangalia matakwa ya watu wa Naivasha. Leo tuko hapa katika hiki kijio. Hiki kijio iko hapa kaunti ya Nakuru inataka kukodemu hiki kijio. Tunataka kuambia ya kwamba hiki kijio wasione kama ni kijijio tu. Hii tunajua ni shule, watu wanatoka Kisumu, wanatoka Mombasa, wanatoka pembe zote za nchi hii kukuja kusomea maneno ya ufugaji ama kuangalia ile nyama hapa. Ile mafundisho inatolewa hapa ya mifugo, sisi tunashukuru. Ya leo tunasemekana kaunti ya Nakuru inataka kuchukua hiki kijio. Tumewaambia wasidhubutu na wasijaribu. Tumeambia Susan Kiheka, County Governor wa Nakuru, kabla ya kuambiwa na kuketi kwa ofisi akuje hapa aongee na watu wa hapa wasikie shida yao. Kitu ya kwanza tunajua ule minister wa rants wa county ni wa hapa. Tuna area MCA, tumeambia Muraya hii kichijio hawezi toka hapa, itolewe kwa hii ward ya Naivasha, na Naivasha ni town, iperekwe huko Hell's Gate, kilomita 20 kutoka hapa. Kitu ya kwanza tunajua beacon za Naivasha town, tunataka kujua hii slota ikitolewa hapa inapelekwa ward gani. Ukipanda bale juu kuna biashara ward wako na kishijio, ukienda Kamere Olkaria iko na kishijio, na hiyo ni ward. Tunataka MCA wa hapa atuambie yeye anatetea nani wakati anasema hiki kichijio itolewe hapa. Kichijio hawezi toka town, na aelewe na ajue hivyo. Na sasa tumeambia Muraya rain shine kabla governor hajafika hapa, siku ya Saturday awe hapa, kanyage hapa, si zote tutakuwa hapa. Aereze watu wa Naivasha hii kichijio yeye mwenyewe anataka iende wapi, na kama ni pressure iko kwake aje tumsaidie. Hawezi kukuja hapa kuchukua mali. Na sasa mkiangalia ikiwaja na muangalie mahali kichijio iko, ile standard imejengwa hapa haikujengwa ni mtu na watu tu. Hii kijijio kwa hapa na kajo ile ilikuwa, hakuna kitu imejengwa hapa na county government. Sasa ile mradi iko hapa ndio tunataka, na hapa hatutoki. Sasa governor afikiwe na hiyo CS Mwaura, tunataka ukuje kwa hii kijijio, usisaini karatasi yoyote ukiwa kwa town. Na hiyo kijijio mmefanya huko, mmefanya vizuri sababu mmejegea watu wa Hell's Gate. Tunaongea kama watu wa Naivasha. Na kila wodi tunajua inataka kichijio. So apilu yetu ni kwa MCA wa area hii. By Saturday tumemuinvite hapa aje atuambie anataka kichijio na watu wa Naivasha watoke hapa wakafanyie biashara Hell's Gate. Sisi watu wa Naivasha tuko na certificate, tunaongea under authority ya watu wa Naivasha. Mimi ni mchijaji. Niko na butchery. Tumeshikana na hawa watu wetu. Tumefanya kazi hapa miaka mingi. Si tulianza huko upande wa Kabati. Na saire ilionekana watu wamekuwa wengi na huko kunajengwa, tukaambiwa turudishwe pande hii na viongozi wale walikuwako. Hata sisi tunashangaa siku hizi hakuna viongozi kama wale walikuwa huko samani. Tulikuwa na akina Shotora, akina Fales, Chege na Kariuki Wamini. Hawa ndio waliona wananchi wawezi tabika, waletwe pande hii na tukapewa hii kichinjio. Tulipewa, alafu tunaanza kusumbuliwa na hawa watu wanakuja juzi. Na ulisa, wawezi kuuliza mawaidha kwa hawa wengine walikuwa mbele vile wanaendesha watu, kwa sababu
vile tumeona hii kichinjio tunaenda tukiongezeka tukiwa wengi, watoto wetu wanaanza sasa kuingia, mababa yetu ndio walikuwa hapo mbeleni wameondoka, na sisi sasa tunataka kuondoka tuachie watoto wetu. Tunauliza wanataka kupelekwa wapi? Hii kichinjio iko na watu karibu 8,000 peoples hapa, na wanataka wanafanya kazi hapa. Sasa tunauliza, je, hii mambo imetokea wapi? Susan, si ukuje utuokoe. Tumeanza hii mambo samani na tunaendelea kusumbuliwa. Watu wetu watakosa kazi tukiondolewa hapa. Kwa miaka kadhaa niacha kujija hapa Naivasha nikiwa na 18 years. Sasa inaelekea 54. Mimi najua zaidi ya mambo ya hii kichijio kama mwesangu Fili ameongea. Ikijijio wakati ilikuwa kabati, ikatolewa kabati juu ya community kukua wengi. Mahali ilionekana kuna nafasi, tukatengewa mahali hapa. Baba wangu walikuwa anachija hapa, wameniacha hapa. Na bado saa hii tuko na mpaka, mimi ni second generation, tuko mpaka na third, na hata fourth inaanza kuenea. Kwa hivyo tuko na changamoto ya kushindwa hii kichijio tangu hiyo miaka yote. Kumekuwa na wakubwa kadhaa. Tuko na president Moi, 24 years. Tukua na President Kibaki, 10 years. Tumekuwa na President Uhuru, 10 years. Sasa sisi tunasaga hii serikali ya Ruto. Kwani ndio iko na uerefu zaidi ya hao serikali yote ilikuwa imepita hapo awali? Sisi mahali hapa tumekuwa na changamoto kila uchaguzi. Tulianza na Governor Kinuthia. Wakajaribu sisi, ikafua dafu. Tukaingia kwa serikali ya Lee Kinyanjui. Bado tulikuwa na mfurugano, bado ikafua dafu. Hata saa hii tunajua Mungu wako mbele yetu. Itafua dafu, manake hakuna pahali tutatoka tuende. Juu tunajua hapa tuko Naivasha. Na hii kichijio sio yetu, ni ya Naivasha community. Fire Naivasha community, kuna soko ya Naivasha, kuna hospitali ya Naivasha, na kuna kichijio hii ya Naivasha, na kuna mali mingi. Fire town inastahili kukua na vitu yake. Kwa hivyo sisi tunauliza Governor Susan, tulikuchagua mahali hapa na hujawahi kanyanga na mguu yako. Watu wako walikuja wakatusikisa wenye ulikuwa unatumia. Tukuchague, tukakuchagua na nguvu tukidhani. Na nguvu sana, mnakumbuka nyinyi yote vile tulichagua. Eh? Susan, tukakuchagua na nguvu na hujawahi hata kanyaga ujue shida hapa Naivasha. Sasa tunakuuliza kama mkubwa wetu. Tunaomba ukanyagishe mguu yako hapa kijijio. Uache kukua unaletewa maneno na hii maragai. Abaye tu wanakupea maneno na wewe hutaki kukuja kufuatilia ujue kama ni ya ukweli. Tunamjua mwenye anatamani hapa Bwana Kihage kwa muda mrefu. Na tunamjua kwa maneno ya shaba. Hakuna kitu hatuelewi maneno yake kwa shaba. Hii shaba pahali wanamesea mate, hii haitaenda. Wajue pahali iko na wenyewe. Hii haiko wasi. Na tuko hapa na makosa. Hapa tuko na ukweli. Manake umesikia hii kichijio tangu ijengwe 1988, tunajua. Tangu ivuguliwa 1983, tunajua. Saa hii iko na almost 44 years. Kwani hawa wakubwa, hakuna mwenye ako na fikira aone hiyo. Tunaomba Governor ukuje uangalie hii maneno itakuwa namna gani. Ile shida tuko naye tunapitia ni mingi sana. Kaunti yako sisi tunalipa vile inastahili. Tangu tuanze kuvurugwa hapa tumekatiwa maji. Maji sisi ndio tunajinunulia. Sida ingine ni ya kichijio kuachiliwa. Sisi wenyewe tumejitolea more than 1.5. Tumetengeneza hii kichijio, tumefanya renovation kama mnaona. Na tumejenga mpaka choo kama mnaona. Na hii kichijio tunafanyia community kazi na sio yetu. Tukijua Governor, kaunti yako ndio inastahili kufanya hii maneno. Manake tunawalipa. Sasa tunauliza kama mmeshindwa na kazi yenu,
Sisi tuko na uwezo wa kuchukua hii kijiji yetu. Manake tunaielewa vizuri. Tunajua hata pesa ya kujenga hii kutoka kwa kaunti. Tunajua hata hii borehole tulijengewa na msugu hii ya 3 point nikiwa hapa. Kwa hivyo tunajua kazi hata mnachukua tu pesa ya bure. Na kama hamuta tusaidia na usaidizi yenye tunasaidi kukua tunatoa kwenyu ya maji na hii ya kutengenezea kijijio, muachane naye sisi tutalipa. Hatuwezi kuwa ati tunanunua maji, tunafanya kazi yote, nyinyi mnakaa kwa viti tu, mnatoa pesa yetu mnaiba tu. Tunakula pesa. Tunaomba mheshimiwa Munaya alikuja hapa. Tukidhani ati tumetoa kijana kwa town atakuja kusaidia sisi. Eh? Tunamuomba Saturday hii nakuja. Saa 6 akuje hapa. Atuongeleze. Kama hii wodi yake ni pesa imetosha na ni kazi imefanywa ya imeisha, diposa asikane na hiyo Waragai kuondoa hii kijijio mahali hapa wapeleke Hell's Gate. Hii wodi ni yetu Naivasha. Na ni lazima ikuwe na hii kijijio, na hii kijijio hatuhami. Kama kuna hizo manyumba wanasema, stadium, wawache kuchuchukua kama wajiga. Pali mefika sisi tumerefuka. Stadium walipewa hapa na Daramea, waliimba. Hizo nyumba wanasema, kuna pali migi ya kujega. Waende huko Kajo, kuna hizi manyumba ya samani. Eh, wapa guredi huko ajege kama madhara vile ilijengwa ya gorofa. Eh? Sababu sio watu wote town wako na shida hiyo manyumba. Ikijaa waende kwa ile kiwaja ya Karagita stadium, ile ilikuwa stadium. Hakuna ndege zinaanguka huko. Hiyo wajegee nyumba hata sikine sijui watapeleka wapi. Watoto wetu tumelelea hapa na mahali hapa hatutaondoka. Eh? Na tunaomba hata mheshimiwa Jeni Kihara, tafadhali wewe ni mtu wetu, unajua tulikurudisha. Hii maneno yote ya kufurugwa na Kihage ni sababu tulikuchagua, tukawachana na yeye. Uingilie kati uangalie vile utatusaidia na uongee na Deputy President Rigathi Gachagua. Hiyo ni mtu wa watu. Alisema vijana hawatasumbuliwa, watafanya kazi. Na sema hapa ikichezwa nayo italeta changamoto. Mkiangalia hawa watu wote, kwanza ni kuota hawajakuja. Kujaribu kutiasa na mahali hapa, watu wajue tao ni wataenda wapi. Sababu Naivasha iko na wenyewe na uwezi malizia haa watu kasi na hujaonesa pahali ya kwenda. Tunaomba usaidizi kwa serikali kubwa. Hata President mwenyewe akisikia apitizwa hii habari, manake anaona hata sasa vijana wameanza kukua wasimu mpaka town. Watu wasikilizwe shida zao ni nini. Inakujaga vita sababu ya kukosa kusikilizwa na huko na wenye mlichagua wakutetee. Tunaomba wenye tulichagua wae wakitutetea. Juu kama wata tutetea, sisi wenyewe tutajitetea juu sasa tutafanya namna gani. Hatuna mambo ingine lakini tunaomba hayo ifike kwa serikali yote na tunaomba mpaka CS Mwaura awaje kuwekwa mfuko na Bwana Kihage. Ati anaelezewa maneno ya saba, wajue akielezewa saba, wajue hapa iko na wenyewe. Kuna masaba mingi ambayo haina wenyewe. Pali wanasema watupeleke kama hawenya wenyewe, waende huko. Hapa veterinary kuna shaba kubwa ya serikali, waende huko. Lakini wasitese na mahali ya kitijio, iko na wenyewe, na hapa tutakufia hapa. Santeni. Kitijio hiki kina miaka zaidi ya 40. Ambaye hapo tunapata kenye tunapata hapa. Sasa kuna fununu ambayo imekuja. Kijinjio imefanyio Kodem. Ambaye hatujui ni nani. Kwa sababu hawajitokesi. Niko hapa nikisema namna gani? Niongeleshe tu gavana wetu ambaye tulimchagua, na nikitafakari mzuri ninaona pengine hata gavana mwenyewe hajui mambo haya. Hajui gavana mwenyewe vile tunajua, hajui. Tunajua vizuri ni mabwenyenye wamepita mlango ya nyuma.
Halo? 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 Haitenda tukionaga. Haitenda tukionaga. Jambo la kwanza ni gani? Kichinjio ni usafi. Tulikatiwa maji. Sasa sisi tunyenyewe tunajikakamua. Tunaitisha marori ya magari. Ndio tupate hygiene. Ai, halo? Halo? Sasa ushuru tunawalipa. Pesa zinaenda ofisi. Ama mifuko ya wenyewe. Swali ni je, sisi tuko wapi? Swali langu ningesema namna gani? Gavana wetu tulikuchagua tukijua vizuri, hautatuachilia. Hatatuachilia. Hatatuachilia. Na tungekuomba namna gani? Instead ya kuletewa mambo ofisini, ikiambiago kichinjio ni kodemu, kichinjio inaendelea. Inaendelea iendelee. Kichinjio inaendelea iendelee. Tunafanya kazi ama hatufanye? Tunalipa ama hatulipi? Walituachilia hata kwa choo. Tumejenga mali, sasa tumefikisha. Hatutaki kuambiwa jambo lolote na mwingine, either akuwe MCA, either akuwe huyo mwingine. Ombi letu tunamtaka gavana mwenyewe aje hapa atupatie solution. Ningeomba tuache kusumbuliwa, tupatie nafasi mzuri, tufanye kazi, kwa sababu hatuombi. Tunajikakamua kila mmoja asubuhi na mapema, tunaja kazini. Kwa hivyo tumesema namna gani? Tukoe wote, hatutoki. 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 Kenya kinatuuma sana. Yale mambo yote tunajifanyia. Lakini swali ni je, mbona tunalipa kanjo? Hiyo ni swali. Pesa zinaenda wapi? Tena fununu inatoka ati kichinjio ni kodem. Hii ni kodem? Hii ni kodem? Si hii ni nyama imejaa ndani? Si hii ni nyama imejaa ndani? Thank you. Tukiwa wenye kichinjio, tumeomba ombi letu ni Susan Kiheka akuje hapa mwenyewe ajione, atoe suruhu. Thank you. Jambo la kwanza anaeleza Susan Kiheka. Hii tunajua si kichinjio inataka kuondolewa. Wanataka hii shamba yote. Ndio wanataka kutumia. Na kama wana mjengo kama vile wanasema, kuna sehemu mingi ya kujenga hapa tauni hii. Kajuu iko pali pengi. Sasa hapa shida yetu iko hivi. Kama kuna shamba hapa wanataka kuiba. Sisi tunataka shule zetu zile ziko tauni zikuje hapa. Sababu Mlimani imejaa. Na sentro imejaa watoto. Kama wanataka kuchukua hii, wasichukue na hali ya mjengo. Eka 50 ni nyumba ngapi nataka kuigia na hajajenga hata moja? Tunataka kuona hata moja wamejenga, wajenge kaju watuonyeshe for example. Lakini sasa sio kutuambia watuhame eka 50 ati wajenge nyumba. Tunaona hapo yuko ukora. Kwa hivyo tunataka mheshimiwa wetu ambaye Jane Kehara aingilie hii kati. Ili county government wasugumuse, hii hatutakubali. Watu ya biashara wa Naivasha wamekataa. Asante sana. Hii kichinjio tumechanganyika na watu wote. Hakuna ukabili hapa. Tunafanya kazi hapa. Na watu wanakuja kutuambia tu mtoko wapi? Nikitaja hiyo mikikanya mikibuo. Tumekaa hapa miaka mingi. Tumekuta mabebe tu wakifanya hapa kazi. Wakaondoka akatuachilia wapi? Hapa. Alafu tena mnakuja kusema ati mtoke wapi? Sisi tunatoka Narok kuja kufanya biashara wapi? Hapa. Juu hapa hakuna ukabili. Hakuna watu wanakuja kuandaza leo mnasema ati mko na mgomo huko. Hakuna watu hapa nyananda mgomo ya maisha. Watu hapa huko mgomo ajua watu kunganyanya mali yao. Hakuna kunganyanya watu mali yao. Watu wendi hapa nikirajo mikibwa ni aji.
Oh tu, jangkiaka, huji apa? Tunakutanya, eki ya uya ni aji. Ten, oye ipa buat lagi? Ya. Kenapa ibu ku kudam lagi? Engkau bangi anna. Eki yonik saya dikaji, tunanya angka nama nyumpa apa? Kujungkai ki jinjua. Nero, metam adu toki. Engkau bangi anna. Dan nama iki big. Apa kan dia longgara kiaka lo di nebu yodi aji? Kiaka toka nakuru kuji api. Duta antoka apa sih gue nyemituambia? Apa nih gue Nah, tutoki apa? Tunajenga manyumba yetu hapa. Tunalinda hiki kijiji hapa. Tunataka kujenga manyumba yetu wapi? Hapa. Ya kulinda nini? Hiki kijiji. Ya tuto? Atutoki. Kila jamii kibodi aje. Ya nanga ngop. Watubogin. Ndongana hapo. Tunataka serikali ya Narok, ya Naivasha, ya wapi? Akuja tusaidie hapa. Atutoki wapi? Atutoki hapa. Kila jamii kibo. Ara longi shuna anyoki. Kuna kitu moja ninataka kusema. Na ninaambia wewe, wewe MCA wetu, Muraya, na wewe Kihage, na Susan Kihika. Muendelea tu hivyo munaendelea. Sababu nyinyi munaonekana, muko na mchezo munachezea mpaka wa mama, watoto wetu wote tumelelea hapa. Kila siku wageni wanaingia hapa, tukifanya nini wanakuja hapa. Tunataka kujua ya kwamba, eka hii inakuwa 55 acres. Kichinjio na nyinyi mnasema kama Kihage anasema yeye ni safi wa mashamba. Hajui kichinjio iko na eka zao tano. Tutaondoka hapa kama tumeona ya kwamba 50 acres mmejaza manyumba, 50 ingine mmejaza manyumba. Hiyo ndio tutatoka hapa. Lakini niko na swali moja. Hapa tutakatai kuondoka. Kama hapa mmepata mafuta, tutaondoka ndio muweze kuchimba hiyo mafuta. Kama hapa kuna gold, tutaweza kuondokea mpate ndio mafuta iweze kuchumbuliwa hapa. Lakini muendelee hivyo mnaendelea. Kama wewe Muraya, muendelee hivyo mnaendelea lakini mjue hapa tunatumia visu. Kuna mtu atakula kisu. Na pale nyuma mnasema hii ni condemned. Ati kijiji hii ni condemned. Kuna mtu atakula kisu na atajua condemned ni nini. Mupitie hiyo njia, mnapitia. Vijana mmekubali kwenda ama mmekubali? Mmekubali kwenda ama hamkubali? Wewe Muraya na Kihage muendelee hivyo. Mtajua kijijio iko na wenyewe. Iko na wenyewe na tuko hapa sababu ya hiki kijijio. Hii kijijio tumeinua kwa ile malisho ambayo tunalisha mifugo hapa. Hatusumbuliwi na watu wa mandugu zetu na nyinyi mnakuja kufuruga sisi hapa kusema muhame. Kama sio hii mifugo tunaletaka hapa, mngepata ushuru? Na kila mara tunaitishwa ushuru hapa, mnapeleka ushuru wapi na mnasema silota ni mbaya? Hiyo speech mnasema watu wahame hapa, hatuwezi hama, sisi tuko hapa, tumechanganyikana, tumeoana, hawa ni mandugu zetu, si hivyo? Hii kichinjio, mimi ndio nakuwa ochuma hapa. Na nikiona intruders ambaye sio mtu wa hapa, ninapiga pinja. Na kabla nipige pinja, mtu mmoja atakuwa chini. Kwa hivyo, tunaomba mheshimiwa Susan Kihiga, gavana wa Nakuru, sisi tulikuchagua. Na wakati tulikuchagua, tuliamini wewe ni mama ambaye unajali maslahi ya watoto. Sisi tunatafutia watoto wetu hapa. Tunakuomba tafadhali, na mbunge wa hapa, fikeni hapa, mtutengenezee kwanza hii silota mufence. Sio kubomoa, kufence ili mali yetu ikifika hapa itakuwa na security ya kutosha. Na tunaomba wanaume wote. Si hapa tuko, kuna mama hapa? Si kuna wazee? Si tuko na vijana? Mimi unaona kwanza mimi nimekuwa mzee. Na nilianza kuchunga kondoo hapa, baba yangu alinileta hapa, ninaanza kuchinja mpaka mimi niko karibu kuondoka hapa sasa niachie kijana wangu. Ataenda kuiba? Mnataka aende aibe? Tunasema hapa hatuwezi toka. We are unbreakable. We are not going anywhere. We are Kenyan citizen. So tunasema mujali tafadhali masila yetu. Mtufungulie kwanza maji. Hatutakuwa tukilipa maji, mnachukua ushuru. Tukilipa maji ya usafi, mnachukua ushuru. Ushuru tunasema tutalipa na tutachinja. Sinivyo wasee? Huyu hawa hata ni wamasai wanaleta mifugo. Mnaona wako na manjora? Wako na marungu? Hawa watu ndio wanashikilia Nakuru. Tunasema hivyo. Na mtujali tafadhali. Comrade Power! Comrade Power! Hatutoki! Tuko hapa! Mimi ni kijana mdogo na niko na familia na ninategemea hii kichinjio. Kama diapers ninanunua kutoka hapa. Ninanunua chakula kutoka hapa. Kwa hivyo kila kitu yangu yote, maisha yangu yote nimetegemea wapi? Kwa hii kichinjio. Alafu sana
tena sasa nikiheka akuje aseme ati sisi tunahama hapa. Mimi nashindwa. Ninaenda mguu, sina hata motorbike juu mafuta iko baikari. Nitaenda aje huko kilomita 20 huko ndio niende nikatafute bypass za mtoto. Kwa hivyo mimi ninakatana na hiyo maneno na mimi ninasema kama kijana wa Naivasha, hapa hatutoki na tunakaa hapa na tunakatalia hapa. Ama mnasema nini? Mfanye wetu. Sasa kama hapa sisi tukiwa hivyo tulivyo, sisi wote tunategemea hiyo mifugo. Hao madugu zetu wa Maasai wanatuletea mifugo na sisi juu hatuchungi, tuko na masaba kidogo ama imba yote, tunatumia hiyo mifugo ya kujirelea hapa. Kwa hivyo tunaomba Susan Kiheka, wewe Muraya, kuja utuambie venye unatutetea naye Susan atuambie venye anatusaidia. Maana tumsaidie, tumchagua aweze kututetea na hata kutusaidia. Na comrades power! Power! Tuko hapa na hatutoki hata kukua ni nini. Wakuje watuwekee fence. Kondoo zetu ziwate kupotea na hata ng'ombe. Na watufungulie maji. Hatuwezi kuwa ati ninanunua unga nyumbani, alafu tena ninanunua maji kichinjio, ninajisimamia. Hiyo maneno tunakataa kabisa, hiyo maneno yote. Power!